Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ngoja fanya hivi. What do you feel? Msikiaji. Mwepesi. Johnny kwangu wale mnasumbuka na kulemewa okay. Na mizigo. Simama na miguu yako. Nataka wale watu ambao wanataka kuwa minister, wale wa mahitaji mtabaki hapo. The people who want to be minister, dedicate yourself. Inasema give yourself. Usoge hapa mbele. Give yourself. Usigoje baba yako akupeane kama Samueli. We mwenyewe give yourself. Jipeane. Mwambie Lord, I'm here. Bwana nitumie sasa. Na usikuje hapa kama mchezo. Ukuje ukijua kuna kazi. Sababu hatuwezi kuwa, mimi nataka kutrain upcoming preacher. Staki wazee. Beni Hinn alipiga magoti akiamka ilibidi ainuliwe. Mimi nataka kijana ambaye anaweza piga magoti, anaweza amka, anaweza rukaruka. Sababu ile kazi Mungu anapeana is another 30 years from now kwenda mbele. Mimi nilipata 1989. Nilipata vizuri sana hapo kwenye 2000 ndio nilijua niko na gift. Hiyo ingine mimi sikujua. Na mimi ndiye mhubiri wa kwanza Kenya kupeleka miracle deliverance kwa television. Mimi ndiye nilikuwa wa kwanza. Nililipiwa na mjamani miezi mitatu. Mimi ndiye wa kwanza Kenya kupeleka deliverance kwa television. Nilipeleka Mombasa wakakataa KBC. Nikaja hapa Nairobi wakakataa. Nikitoka mama moja alikuwa hapo Mkamba. Akaniuliza ni wako hata, nikamwambia sijapata. Kasema, John nikupeleke. Huyu akikusikiliza tu, umepata. Akanipeleka kwa production manager. Alikuwa anaitwa Mrema. Alienda America. Mrema kaenda akasikiliza. Hiyo tape zikuwa zinasugushwa hivi. Akaweka, akasikiliza. Akaniambia, weka pale mwisho mbili na uweke namba ya KBC. Ndio tusikie vile watu watasema. Nikaenda nikaweka. Wiki mbili tu wakasema toa hiyo, toa namba yetu kwa programu yako na uendelee na zako. Sasa nikaendelea nazo, nikawa naweka. Nilikuwa nakuja saa 12. Nikaenda nikaja saa 12:30. Watu walikuwa wanatoka Kisumu wanakuja Mombasa. Nikaenda. Ndio nikaanza sasa kwenda makrusidi. Nimeenda Kisumu, nimeenda Bungoma, nimeenda. Ile kitu iko ndani yako, ile Mungu atakupatia, haiwezi kukua kama hautaitebeza. Ati unakaa tu hivi, unagojea Mungu. Hakuna. Ni mpaka wewe mwenyewe uitebeze. Ukisha itebeza tu, wanaambia na kujeni. Mungu hawezi kukutumia 100% without your mind. Sawa? Sinasikiliza. Hawezi kukutumia 100% sababu uko na mke wako. Kwa hivyo ukienda kwa mke wako, Mungu akai kukushughulia hapo ukifanya ujiga yako. Na ufanyi akiwa ndani. Ate yako ndani yako na unafanya hizo ujinga. Hiyo ni pati yako. Utakapoanza kwenda sasa kufanya kazi ya Mungu, sasa nayo hiyo mawazo yako haiko. Uwezi kusimika hapa. Hata hiyo mind haiko. Hata ukiwa na deni, uwezi kujua kama uko na deni. Hata uwezi kujijua, viatu imeisha. Na unasema wewe ni mtajiri. Nilikuwa naambia watu I'm among the rich.
na saa hizo niko na baisikeli na abia watu nitakuwa naenda Amerika kama choo. Hata watu wanasema hii wahubiri ni kazi ya bure. Sasa huyu ni nini hii muongo huyu? Na mimi mwenyewe sikubuki kwa babu viatu. Kanyumba ninakaa ya 300. 300 ndio wanasema we am among the rich. Sasa wale mtakuwa watumishi wa Mungu, Mungu hawezi kukutumia bila mind. Mind zako ndio Mungu atatumia. Ukiangalia mtu hivi. Ndio naona saigine nagusa huyu. Naenda nagusa huyu. Nasuguka. Napita huyo. Naenda hivi. Time. Naitana. Mara nashuka. Naangalia mtu. Nateremuka. Unamwangalia tu unasikia teremuka. Ikiisha. Utasikia tu sauti inakwambia. I mean akili zimesema now you can go. Inua mikono yako tuombe. Sasa wale mtakuwa watumishi, kutoka leo saa hizi, ukiweza usome karatasi moja ya Biblia kama uko bise. Ukiweza usome bili. Si usome tu kutafuta message. Mimi naweza nikakaa hapo chini 3 hours kusoma tu. Mimi si mwombaji sana. Mimi nikioba sana labda ni 40 minutes. 45. Kama nimeenda sana ni 1 hour. Siwezi pitisha 1 hour. Lakini mimi na meditate. Sawa? So, na meditate, na underline, na naklam. Naklam. Nilikuambia Wednesday, kila mtu achukue mistari tatu. Sasa mimi nimechukua hii Matthew 10:11-27. Inasema hakuna mtu anajua baba ni mimi tu na yule ambaye nimemchagua anidhihirishe. Hiyo ni mpya. Sasa nikikaa Exodus 14:19-20 hivyo. Sasa you just take these scriptures. The more you give time to God, you dedicate yourself to do homework. Unachukua hiyo. Ukisoma Biblia karatasi kamoja, ukiweza tuwili, tutatu, every day, una itakuja kwako. The more you record scriptures, the more spirit ina kuwa mkubwa. Hata ukisimama kuhubiri ama kuogea, hii inakuja. Hii inakuja. Bwana asifiwe, maandiko inasema hii inakuja. Hii inakuja. Unaweza ogea Biblia ikiwa hapo. Hata Biblia ikiwa hapo, ingine inakuja. Unaona unaenda pale.